Wale watu tunapea maji ni kama population ya over a million ndio inapewa maji na hao associations. Ikiwa haitabadilishwa, tutakojea mvua, tukunywe maji ile itatoka juu kule barabarani, tukunywe hiyo na tutakufa. Ongezwa stima juzi tu. Na stima ile tulikuwa tunalipa 20,000 sasa iko karibu zaidi almost 40,000. Sasa tumeona hiyo mzigo tutarudisha kwa consumer. Maji ni lazima tuongeze. Sema hiyo 70% inakuwa gumu sana kwa watu kuwapatia maji, kuongeza ushuru. So tunasema serikali ikae chini kama waziri mpya wa maji, Madam Honorable Aris Wahome, tukae pamoja na vikundi ya community water project. Wajadiliane kulingana na hii sheria, tuseme kama ni shilingi moja vile ilikuwa imesema iongezwe na shilingi moja, hiyo ni sawa, lakini mara 10 inakuwa gumu sana kwa wananchi. Na kuna stima, na kuna wafanyikazi, na kuna watu wengine, hiyo pesa hatuwezi pata. Itabidi hizi mradi zote ni kama zitafunga, given time zitafunga, vile mwisho wa mwezi tunatakiwa tuwe tutalipa kama tulikuwa tunalipa kama 10,000. Na sasa imekuwa ni mara 10. Sasa itabidi utakuwa ukilipa 1,100. Hakuna kikundi hata moja ama kampuni yoyote ama mtu yeyote anaweza pandishwa mara 10 na bado aweze kuendelea na kufanya ile kazi anafanya. Kwa hivyo hatuwezi lipisha ule mtu ule anakunywa kwa mita tumwambie atalipa mara 10 vile alikuwa analipa. Na hiyo sasa sheria imeanza jana February 1. Hapo zamani tulikuwa tunalipishwa 50 cents kwa cubic moja ya maji ama 1000 liters of water. Lakini wamepandisha kutoka hiyo 50 cents mpaka shilingi 5. Na tena kuna marupurupu mengine wamepandisha mingi zaidi. Oba serikali itoe hizo taxes ndio sababu tuweze kuendelea na kutumia maji inavyowezekana. Na sana sana wakati huu kuna hiyo outbreak ya cholera, tungetaka sana serikali itujali ndio tuweze kupewa maji safi na mienendo yetu iendelee. Jina yangu ni Godo George K. Mimi ni organizing secretary wa Kiambu Community Water Association. Naye to amere waja Kenya ju. Moses Kahindi. Joseph Kirayo Adungu. Rais Wajiru. Makiri Mwaura Buru.